Na hata tunazidi kuomba Mungu awapate fahamu njema na wale viongozi ambao watakuja pia wazingatie huu mradi, kwa ni mradi mzuri sana, au huu mpangilio ni mpangilio mzuri sana, kwa sababu tusemelo kweli saa hii wale watoto ambao wanasoma national, kama mungewachia wazazi wenyewe, wangekuwa wengine wangeshindwa kwenda shule, wengine wangeenda lakini kwa shida, tuseme viongozi wangefuatwa tusaidie hivi nani, sasa watoto wangepata matatizo mengi sana. Lakini vile ule mpangilio, wakati kama mtu anapatiwa pesa yote anapeleka banka, akifika kule anaketi mwaka mzima anasoma ni yeye. Kwa hivyo ni hao watoto wetu au wanafunzi, nao waitumie hii nafasi vizuri sana, kwa sababu hii nafasi kusema ule ukweli, huko nyuma viongozi sisi wenyewe hatukuiona kwenye maisha yetu. Kama umeingia klasini, huna shida yote, Mungu anakusaidia, una maradhi, pesa imelipwa, ni wewe tu kuzingatia yale ambayo amekupeleka pale. Hii serikali yetu ya county imetusaidia kupata hii scholarship ambayo sisi tulitamani. Nakumbuka mama yangu alikuwa akiuza mahamri ya makuti ya mpiga, kila biashara ili watoto waende shule. Lakini sisi twashukuru, tulipiwa, tukapata nafasi kununua kidira chako cha 300, ingawa kaonekana kuwa nayo kwa duniani, lakini wazazi wetu walikuwa hawana tambuo kwa ajili ya masomo. Kwa hivyo ukibebwa na wewe jikaze, usijiachilie. Kwa hivyo nenda usome, mtoto wa kiume na wewe msichana vile vile, ngaje kuna changamoto huko nje, tafadhali nenda ujikaze ukasome. Kwa upande wa serikali twashukuru sana, wametufanya tujulikane pia Kwale, kuna watu na hapo wanaishi miaka mingi hapo tujulikane. Lakini aitwa nini wa Kwale, mwalimu wa primary, hakuna juu zaidi huko. Lakini sasa hivi madam alituambia kuna mtoto ambaye Moi University ndio wa kwanza alochukulia masters. Kwa hivyo hayo yote ni kwa ajili ya Kwale County, serikali kwa jumla tunashukuru sana. Kwa hivyo watoto, hiyo ni mifano. Tuko na administrator wetu hapa ni mwanamke. Na wewe msichana jikaze, sio uende kule kuonyesha viskati tu. Watu wanaziona hizo skati, utarudi ukae hiyo skati utaitamani kuivaa. Shukuru nyinyi kama wazazi. Na pia ningependa kuwashukuru viongozi wetu kwa mradi. Sisi kama wanafunzi tunawaahidi ya kwamba tutaenda, tutatia bidii, tutafanya juhudi zetu na tutakuja na grade zenye ambazo zitatupeleka mahali pema. Na pia ningependa kuwapongeza nyote wazazi, mtushikilie. Kama mwanafunzi anahitaji tuseme vitu kama vitabu, naomba tafadhali mtushikilie kwa huo upande, na naamini tutafaulu. Kwa viongozi tunawashukuru kwa hii mradi, tumepata school fees kutoka form 1 mpaka saa hii. Tunawashukuru kwa wazazi, mwendelee kutusupport, na kwa wanafunzi kwenda shule bidii. Asante. Katika hii department ya agriculture iko na wazee wengi nikiwemo ndani, nimebakisha tu miaka michache, nifanyeje? Niende nyumbani. Nikienda nyumbani, nani atakaa pale ile ofisi ile? Si ni nyinyi. Kwa hivyo ningependa katika hii Kwale County kila department, kila wizara, kusitoke mtu kutoka mbali ama nje ya Kwale County. Atoke wapi? Hapa. Kama ni agriculture atoke hapa. Livestock hapa, veterinary hapa. Si ndio? Masomo mzingatie, yule ambaye anataka kilimo na wasihi, tafadhali mzingatie masomo ya kilimo ili mje msomee kilimo, muwe maofisa wa kilimo nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Pia kwa mradi huu kwa serikali wamesaidia, hasa mimi upande wangu wa education. Nimeona enrollment ama wanafunzi, idadi ya wanafunzi katika shule zetu wameongezeka, na kuna competition wanafunzi wanafanya nini? wanajaribu kushindana. Kwa hivyo mradi wetu wa serikali yetu ya Kwale County
imesaidia wanafunzi kushindana darasani na pia hivi. Kwa hivyo ni bidii yako wewe mwenyewe ukimaliza ile form 4 kwa na grade nzuri uweze kupelekwa daraja nyingine na serikali yetu ya county government ya Kwale. Mwana alikuwa pesa zote zinazotumiwa kwa ajili yake kuhakikisha zinatumika sawa na zinaleta faida baadaye. Na shuleni fanyeni bidii. Chuo tunakwenda kule si kwenda kuigiza wale wenzetu. Kwa sababu najua tunapokwenda kule mashule tunakutana na watu tofauti tofauti, marafiki kutoka tabaka tofauti tofauti katika familia. Kumbuka kule unakotoka. Kumbuka vile unapofundishwa. Unasoma vipi? Kwa hivyo chukua nafasi hii. Usome kwa bidii. Angalaa Mwenyezi Mungu naye akupige tochi ufungulie katika maisha yako. Kijana wangu. It is just a matter of working hard. Wazazi wenzangu, Mayomi Nokachi is a yes. Mungu awape mahali pema peponi. Mama alikuwa ni mtu wa kutengeza mabumbunda, vile vitumbua alikuwa mzuri sana na hivyo vitu. Alikuwa akiuza kaimati, lakini uzuri wake alikuwa akiuza tu vyaisha. Wakati mwingine kwa waenda, wakati sasa nimepanda panda kidogo na maangalia yule mama, anka mahali. Masikia vijana? Mama anka mahali, anakotu ya mutua, atapaya na mdo na usoni, manya ndagula, ayana njiani kapali, kwa sababu ya wewe. Sasa nyingine utamani mama bado yuko hai, nimfanyie. Wanapata tabu hao, wapata dhiki, na kina baba vile vile. Hawa watoto wetu hao, muda wa Tanzania, hawafanyi, hawapigi steki yoyote. Mrati, siye wewe peke yako, hata sisi wengine tumelani, tukuni hali ni kama hizo, Mungu awarehemu wote. Wakati mwingine unakaa, umeoa pale nyumbani, wajua sasa bibi umempata wakati wewe tayari ni wazee. Hadi umepitia wapi kule chini? Yeye anavaa zile dhahabu. Maskini yule kule chini uzingo wa rehemu yeye. Na alipata zile shida, lakini kizuri ni kuombea. Nikisema hivyo nitakualinganisha nyinyi wanafunzi na hawa wazazi. Tazungumza kwa uchache tu. Mnayo nafasi kubwa kwa sababu pia sisi tulisoma. Lakini hatukufundishwa. Hatukupata basari, yani hatukupata usaidizi wa serikali. Mimi mwenye sikupata kabisa. Kwanza nilipoingia katika hii serikali na nikajua kuna mambo haya, hata kwa sielewi ni vipi yamekujaje, kwa sababu ni kweli hayapo mahali pengine. Na kawaida panapotoka hisani huwa panarejeshwa nini? Sana. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu ni nini mkasome. Na wala haina haja kama vile ulivyosema wa Kinyago wa Kianiti. Mata sikio na kupa hali ya bimarami. Sini hivu? Ukiambia kama nini mtoto msikibu, zuzasikia? Kasoma. Nafasi ziko nyingi sana. Sisi tumo na umri bado ni mdogo huu mashallah, bado pia tuendelea visomo vya juu sana. Lakini pia hatusponsiwi na county government ajili pia sisi wenyewe. Kwa hiyo fanyeni bidii. Fanyeni bidii sana. Yaani hata msifikirie mara mbili. Na hii imempatia mzazi wako afueni ya mambo mengi sana. Na sio kirudi kwa upande wa wazazi, wakati hapa naangalia kuna mtoto kwa example atalipiwa fee ya 53,550. Wewe mzazi zile pesa huzilipi. Kwanza atakusema shukrani. Alafu pili, wakati huzilipi, jichukulie tu ulikuwa bado ulikuwa uzilipi. Kwa hiyo tafuta zile pesa na uzipate. Mimi nachemsha bongo kidogo. Zile pesa kama zile utazifanyaje mzazi? Kwa sababu tuseme mbasi walikusalama. Mtoto yuwafundishwa, ikawa mbasi, wewe sasa umekaa, uendelee kununua marina, dela, nini. Nikiwaambia hivyo ndugu zangu, wazazi wangu, jina langu ni Tonasi Foma.
waziri wa utalii na biashara. Utalii na nini? Biashara. Zamani kidogo ulikuwa kuna misemo ulikuwa ikisema ya udhi kweli. Wakati sisi tulisoma huko. Kwamba ukisema watu wa kwani ukiapply pia kazi unaomba watu wa kwani ama watu wa huko ama wadigo wa kwa nini? Kusoma. Sasa hivi naitongea nafasi tu ya gazeti hapa. Utaona majina ya wadigo, maprofesa, nini, nini, kila kitu. Kwa hiyo kusoma tumesoma. Lakini pia kuna sifa nyingine ilikuwa tukiambiwa sisi mwavivu. Yaani mtu wa huku hatakiwi mahali popote kwa sababu ambiwa yeye nani ni mvivu. Sasa mimi nataka zile pesa ambazo 53 utazilipa fee. Ujikuze kibiashara. Hapa ndio wewe mambo yako. Baje wani ni pale nataka kidogo. Nani hapa mbele ikiwa ile store? Yuko sasa sasa. Kuna mtu wote ambaye anatumia zile stores, sijui za nini Kiswahili, ambaye yafanya biashara pale nani? Yuko la. Kuna shida gani ulete ubunifu wa kibiashara? Ni ruhusuni nzunguze haya kidogo maana na hapo yangu nataka kuwaleta. Zile pesa ambazo wewe umesaidiwa na serikali. Usitie katika mfumo wote wa biashara. Hapa nikipita wana una maembe mengi sana. Right and left njia kama na inazungu sana. Maembe, ndizi, pesha. Mashallah kwa bahari. Kilimo cha fara vizuri sana. Tatizo zile nyumba sikija sikichukuliwa na watu ambao watoki hapa. Kelele pia tazuka. Ukweli ama uongo? Kweli. Nilikuwa nakutana ofisini kwangu pale na vurugu ilikuwa ikifanyika pa kiuzini na watu kawaambia nini? Mwajua leo kama pale Kombani kuna soko kubwa la kimataifa ambalo liko. Mwalijua nini? Mwalijua? Najua. Mundi panya nini? Biashara. Iko wapi? Aya waziri mimi lakini si mimi. Sasa tuoneshe mfano na hizi nyumba. Sawa? Maana utakuja kwangu lazima utakuja kwangu maana mimi ndo nasimamia masuala ya biashara. Tujikuzeni kibiashara. Mungu atupatie fueni upande mwingine na sisi nasi tufanyeni biashara. Kwa sababu mimi kila siku nasema lile soko litakuja pata wenyewe. Na sisi tuko hapa. Mabaya. Na mimi ni kama nawakosea maana mimi lazima ni haki yangu tu kuamsha. Kwa hiyo hii serikali jamani nini ni ya kushukuriwa. Kwa sababu kila nyanja ya hapa ya mwanadamu ama ya mwananchi wa kwani lazima tashika. Masoko ya hoteli jamani lakini hatujajua kuyatumia. Na huwa naniumiza sana. Mimi ndaka nyinyi ambao mko hapa wazazi nionyeshe kwamba zile stores mtazichukua. Ofisi yangu kwa hapa juu video. Njoo niombe nafasi mimi nitafanya hivi. Ili unatafuta channel ya kuingia pale Kombani. Na mimi na siwezi kataa. Mpigeni makofi. Hizi vitu vyenu mwafanya hizi VSLS, Zumbe, nini nini madam yuko. Na nafikiri kila mtu amepewa pesa, si ndio? Kwa nini msinunue? Najua wengine washajaribu matenti. Mfanye biashara kama kununua mafagio. Hapa hapa hawezi kutengenezwa mafuta nazi hapa.